اهلا وسهلا ومرحبا ni furaha iliyoje kuungana nawe asubuhi hii leo matumaini yangu kwamba siku yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi karibu jina langu ni Suleiman Yeri na tukianza na taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari asubuhi hii ni kwamba washukiwa watatu wa uhalifu wameyavamia makazi ya waziri wa utumishi wa umma na jinsia Aisha Jumwa katika mtaa wa Loresho hapa jijini Nairobi mapema leo asubuhi Wezi hao wameiba shilingi milioni 1.1 pesa taslimu, vito vya thamani, vipakatalishi viwili na simu tatu za rununu. Maafisa wa polisi wanasema kuwa kisa hicho kilitokea mwendo wa saa 7 usiku wa manane. Waziri mwenyewe hako nyumbani wakati wa uvamizi huo. Kwa mujibu wa maafisa wa kituo cha polisi cha Spring Valley, wezi hao waliingia katika boma hilo baada ya kukata ua la umeme kisha ukaingia ndani ya nyumba kupitia mlango wa nyuma ambao unadaiwa ulikuwa haujafungwa. Polisi wanaongea za kuwa wezi hao waliwapata mabinti wawili wa waziri ambao waliwaamsha kisha kuwaibia. Mmoja ya mabinti hao alijeruhiwa gotini wakati wa kisa hicho.